At Kisaka environmentalists are calling upon Kenyans to embrace the culture of planting bamboo trees along riparian lands. They say the deep root system of bamboo make it an effective tool for water conservation and control soil erosion along the river lines. Speaking during a bamboo planting exercise along River Athi in Machakos County, the environmentalist led by John Kakui, chairman of Kisaka Foundation Kenya, noted that bamboo trees are crucial in tackling the impacts of climate change as it plays a great role in reducing carbon footprints from the atmosphere, among other benefits. Bamboo mjuavyo nyote mizizi yake huwa inatengeneza maji. Na kwa sababu haya maji ya mto Athi ni mabaya kutokana na ile takataka ambayo inamwagwa hapa na makampuni yale yanafanya kazi hapa karibu, tunapanda bamboo kuanzia kwa mpaka wa Kajiado County na Machakos hapo mpaka huko chini. Tunataka kupanda bambu maelfu na maelfu. Tafadhalini vijana kujeni, mjiunge na mashirika kama vile Kisaka Foundation Kenya, ili tuendelee kupanda miti, ndiyo inji yetu iwe sawasawa. Paka huko chini, tunataka kupanda bambu maelfu na maelfu. Tafadhalini vijana kujeni, mjiunge na mashirika kama vile Kisaka Foundation Kenya, ili tuendelee kupanda miti, ndiyo inji yetu iwe sawasawa.